Salam alaikum, mesdames d'amour. Voilà, oui, ma mari Wadi. Je voulais juste. C'est juste. Ni moi bien, ni Mitsimroua direct. Voilà, Mitsimroua direct. Mitsichindoufanaze direct. Mais bon, à peu près, tu m'en rares. Résueille, à Orindini. Tout ça, ma bien, ou Kaya Hainam, ou Kaya Commande. Zenguo za kanapi, zenguo za hiri, ezedara. Sazi waswili hunu hamamari wadi. Nezenkabwa, zihisa ziwaswili hunu hamzadze wa mwana riwadi. Aina mru ya kaya komande, zindu sazi waswili ya voye idi. Je jambo kama mariwadi hari tonga sari rate karjati ezine eidi no aina mru yakaya komande na tsengeleye mana ezindu zisazi jambo voilà pia zija ezindu pia zihisa ngizo disponible pia inu vanu voriri pia inu vanu kaba voilà. Vous mettez bureau du voilà, Rantongo, Scottsaha, ni mambien, ukaya, ezindu, zihisangizo disponible. Onu, la Castellani, chez mama, manari wad. Voilà. Hamale biro la zaïd. Voilà, ezindu tazino. Bosibi, ni keperan kabavoni. Ni keperan kabayavoni, on essaye. Voilà, zimbu tsa zinu, zinkabwa, zaho sandaleti, zaho wanaume, tizo, sazija. Voilà. Stuongisho, Madame Lavani. Voilà. Madame Lavani, mzaze wa manari wali, alisa hawa suli, waneze, komandi zaho wanu. Eidi nge jo kiri, kabati mru jo urate, mbati rate, mra jo jambaka. Ale va ulandani pia, lisa li jayabanu, mbati rate, hajo jambaka. Anja hundra ya nguo, anja wa ina ule nguo ya he kanape, anja wa ina ule nguo ya he ziri, no. Mzadze wa manari wadi habe hale taka landani, leva ulandani pia, alipe habanu tizo. Linunde ze nguo za heziri tazino wananguo wa danadana wananguo wa danadana wa nyumeni wanakalite wa nyumeni uri wa plakarini ha zaidi hulanga bozindo za satse na hamwe zinguo za iko taizi nguo za wananguo wa danadana wa nyumeni voilà. Tizo haumba shule andaka evala mzazi wa mwanari wadi hatuka ugori tine mafoto ripase ze komandi ripase bahika rijao na ezindu za haja no mba tini laumu mimi hapa hai zindu tizo mba sujaja han laumu ambaka yati mtongesaka jati ya e nguo nja nanja sisa ze kanape nanja sisa ye no. Voilà, Madame Abdullah Lavani a timisé promesse. On nous encabasse, il y a pia bakinda en. On y a bak. Il nous 42. Voilà, nous 42. Les ingouza, les canapés, les vannes. Les takaladani, les vauladani pia, la ukayamruya, les kezeye. Yeidi, pia, aya, shema mama na riwadi, sitiongishu. Wala, unula castellani, sitiongishu, za nyumeni, wananyuvu modeli wa nyumeni. Wala. Zo. Bo, mana mahayati, mana mawada, mwalillahi, mana hayati.
Anjo mwambia mzadza hoe ma sans problème, t'inquiète ma soeur. Mwana hayati baraka. Mwana hayati madame Fanazi. Anjo zambia mzadza hoe ma. T'inquiète. Anjo mjua ufo anazi wana kwa tukiru wa dazi. Mwana mba yaza bumana hata no. Voilà. Mwana munaya. Latika tabangani huparo basi. Oto juu atiroha. Tatamba muhuparo abahanda buna kaujavanu. Tabanga mjo hupara nuhambie ukaya. La indusha hoshija. Sha. Koto juu. Mono ça va, mono ça va, tout le monde va bien. Alhamdulillah, shukra. Shukra ya Rabbi kabatimbu lomade hodahoni hunu wanu pia ngwa wanunu. Manama zuki wangu katija, manama wadamu, walillahi. Tas. Arabi yao napili yao kayale, voilà, shangamishi yao onza baraka kwa tukiri wadazi. Kwa tukiri hata. Manama wadamu zuki wangu katija kwezi. Manama walillahi. Zinruta zinu zija, shelea. Batu jamba, mama na riwadi uritrahi. Utunga sakarija sisa zenguo za heidi. No. Tizo. Sazi waswili, ngabo wasawarenga za roha. Ngabo rasara ziposte. Kabura hawa watu huja warenga. Wala, watu kanza rambiwe watu huja kaya ezinduzi ja. Nruati lale hata elera hivi sasutundo walohule wakomande, walohule abibizende za poste wa. Hili mnipare, sahila njoenda na ziposte, komsa mjo farisa. Walo marse wa usava wa oo. Baishendo siku hiyo huyo sitojua emasihu riparsani mondiani re. Rara jeze habari. Shoa luhuli. Wawoda bidiza postewa. Voila mwambie kaya veze aje mwambie. Munaia kaya haraka. Uje urenge ukesuri kausanga wena ye hidi hondani. Voila. Zon lezi habari. Oh, tu joues, soit tu en rasu ya ze direct, mais bon, c'est obligé. Mbuya ya ze, mbashaba banumza jama na ruwadi kututaze suruaya. Ah, namkeradi, bamza jama na ruwadi, woka jazu ya ze direct, mza jama na ruwadi. Woka jazu ya ngamunao, inde elize nguo za eze kanapezi kouka ya. Ndela zengoze kanapezi koka ya nde ya hangu. Na sisa vanu. Wala, ndela zengoze kanapezi koka ya zuka hililo. Wala, wanangu wa dana. Mama na riwadi waka jazwe ya ulofanya direkta haku. Shanga si obligeri rizwe. Zuki wangu amo shiki ngu jonsoma elimbra kufanya. Saila mbra jati esuraya. Me mamama na riwadi kajazwe ya ze direct. Na mtodori samihi chelea inarijo uhamba inarijo ufanya. Na mtodori samihi ilo mba zintirongo razwe ya ze direct. Ono ato wana kwa jazu ya kamili ufanya direct kwa tushindo kanti tranquili. Ngwa tunguliza bobo kwa tushinda wazu wawa. Wa kanti tranquili hazima. Bobo matra zinkabata zinu ze sandale tibo matrafi. Tujoja ujamba kaya kuja undra zinkaba wabambe ntuaidi. Bobo matra zinkabata zinu. Na wena Ali Abdu Mkubwa zinkabata zinu shelea. Mbrasu jamba kana ahanja undra zinkaba na bambo edini. No. Mama mwana riwadi ambano. Kabatiza ukaya mbuka jaundra zinkaba mdu ya vamba. Endo yino. No. Mama mwana riwadi harefize. Moyo kekisa haikai. Wala inde hele nguwe iko ukaya. Shavu ndavuka tikazaye. Tikazaye zinru. Shende hele tusu ya heka na pe iko ukaya. Amonao. Na tusu mwema. Wala. Hele iko ukaya. Shavu ya kaya ni.
tikazai zindu yavo alafu kama ushinda ara ka ujebu mwana ma walillahi mwana Halima wii masermansia tavu bobo madame Elhango isho wajua ho kwa tushinda wadaza mana kwa jazu ya ze director dahoni alafu kwa tushinda wadaza wazia wakati tranquili mna kelku minuiti mbria ya presente ya izimbu kaya izimbu zisazi ziwasuli ya vunga voza sazaroha na voza postewa nga voza walivrewa walo hulu Marseille walivrewa aprento kanza nande ukaya eza hoa tuja warenga raha ukaya izimbu tazinu tazi wasuili mbra shuamba kaya hama mwana riwada ntunge sanja tikomande nae bahi njende na Jeda na tsa hundwa jina tazinu kazi jaja. Ni juse tiele wazuki wangu manakatija. Avonga mjuso. Zingaraba mtala ni onisela ja. Avonga mjuso ni. Nunu zingaraja. Zingaraja alafunu nisela nzima ila ja. Chobe zingaraja. No chobe zingaraja. Chobe zingaraja. Maman, t'as que 18 vues. Voilà, il nous décana Penzima. Anatsi Hanabili, à la fin de canapé Nzima, voilà une délico kaya. Avoue Migam Jusoye, Gongon, une délico kaya. Voilà, je suis désolée pour ça, madame Tikazamita. Prenez les lingues et coquilles. Inde lingues et coquilles, à taïtuler mon canapé. Et forme à haïon de hébile. Goma. Mia haïle, tu sais, nous avons haïle, tu gardes des couleurs. Mia haïle, ça fait maintenant. Et nous tirons à ma canapé en angle, mais c'est ça qui est déjà deux ans. Tirumia makanape ya tata inundyo van. Wala. Inde kanape formu ya hao. Nakena baraka mzadze wa jinyori. Nakena umuri mzadze wa jinyori. Mwana Halima wa Saida mini mzadze wa jinyori. Fiance wa mana subira. Gari mwanzo. Mzadze wa yuzar sifu, uzinga manya kote mbili, uzaila yuzar sifu, uzaila jinyori. Wala bozuki wangu katija, merci. Prashma, merci boku, zuki wangu. Indeheli ya buwanru wa samono, indeheli ya nguwa ikoka ya harmeka na petu, wala. Merci boku, prashma, maramenji, paske... Wamunidunga o wapartaje kiboku ono atowana kwa tushinda wasipipiku kwa jazwe ya mempa na kelku minuiti avo tisati fanya ya mna publikasyo tuwa wandukana zinruzi sazija ngabo za sazalivrewa ngabo wala wandrika uraha kwa jaja warenga. En tout cas, voilà. Voilà, walo masafarini, walo Paris. Ay, tifude bon abba masafarini, jano no. Wala walo Paris, no walo lio wazi komande. Kairim ni pare na Kabula, mjwa wazi parisa, mananga vo. Wahisa wazi parisa, wala wani para na haraka. Wanera mesaj leo kezindu, wahisa wa parisa. Ala fesa vanyuma joji manifeste, komsa mjwa u parisa na Kabula. Voilà, ya vo. Garjodo nana haruma direkti za saya za saa. Shamti shangai kaka mtunona ze suraya. Baba nuni minja soya ze direkti. Ose kurzuki wangu amo shiki uje usome. Eli mra koji prezata haruma ze direkti. Voilà, merci beaucoup. Avo medam damurga ni manzoni halila. Merci.